Kutokana na agizo la Rais Ruto la upanzi wa miti la takriban bilioni 15 humu nchini, mkurugenzi mkuu wa msitu katika kaunti ya Bungoma Eric Abungu akiambatana na Regional Commissioner aliyekuwa mgeni Mheshimiwa Samson Macharia wamewataka wakazi wa Bungoma kuikumbatia zoezi hilo la upanzi wa miti na kuitunza msitu kwa manufaa yao ya siku za baadaye. Wakati tunalima inamaanisha tuko na enough rainfall. Na hii mvua ni forest inaleta. Sini miti, sini faida. Hii maji inatoka kwa hii msitu yetu. Ni faida ya forest. Kuna mali inatakikana upande miti ukiwa pale kwako. Unaweza panda kwa boundary. Unaweza weka woodlot. We have Kenya Forest Service tree nurseries within this county. Mututembele, upate miche na uende upande. Waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na Western Regional Conservative Bernard Orinda, walioipongeza idara ya msitu kuandaa hafla hiyo iliyojaa matumaini kwa jamii ya uboreshaji wa msitu na mazingira yetu katika eneo hilo la mlima Elgon. Yote tisa kumi ni kuwa wakazi wa eneo hilo walitaka serikali kuingilia kati na kuwapatia nafasi ya kuiboresha msitu huo kama njia mojawapo ya utunzaji wa msitu. Hawa ndio watu ambao tuko na wao changamoto mingi kwa sababu wamekuwa wakilelewa wakiwa katika hii mzitu. Bado wanataka watumie mzitu kwa sababu kweli sisi pia ni part of the forest. Kwa hivyo wakiomba mambo ya kuni ile deadwoods, waje waweke ile regulatory ili pia watumie zile deadwoods ambayo iko kwa mzitu. Ni hafla iliyoandaliwa katika kijiji cha Banandega eneo bunge la mlima Elgon, huku wakazi wakionywa vikali kwa uharibifu wa msitu iliyokwisha kupandwa tayari na badala yake waitunze msitu huo kwa manufaa ya hewa safi, maji safi, kivuli na hata mvua. Tunasikia kwamba kuna encroachment wako kule chini, watu msitu wanatoka pande gani, hata msitu tutawakalia ngumu. Watu wakae kwa mashamba, tuchunge msitu. Sababu hii msitu ni yetu zote kama nchi, kama eneo, kama dunia, lazima tulinde mazingira wherever we are. Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.